Nikamwambia mimi sijui. Si ndio kuja kuchungulia tunaona tu hichi kiwiliwili na hizi nguo za ndani boxer, huku kichwa hatuoni, huku chini hatuoni. Pikipiki ilikuwa na siti, tayari siti ilishavuliwa. Tulijitahidi kwa ajili kumfuatilia, lakini mitaro kuanzia pale mferejini kushuka mianzini ilikuwa imezibwa na makalafati. Kwa watu kuweza kumpata, kwa tukawai mataa kwa ajili ya kwenda kumwaga kama atatokea kwa chini. Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 23 ya mwezi wa 3 mwaka 2026. Hapa tulipo ni katika mtaa wa Tekiniko uliopo kata Ngarenaro jijini Arusha. Tumekuja kuripoti taarifa ya mwanaume mmoja. Inaeleza kwamba ni dereva bodaboda amefariki dunia baada ya kusombwa na mafuriko kutoka ukanda wa juu huko Elkidinga na kufikishwa katika eneo hili nyuma ya ukuta wa chuo cha Technical College. Lakini kwa mujibu wa mtu ambaye ameanza kuona mwili huo, ni mama ambaye anafanya shughuli za kuuza maua kwenye eneo hili. Amesema kwamba kuna shughuli ambayo ilikuwa inafanyika hapa kuondoa mawe pamoja na mchanga ambao uko kwenye eneo hili kutokana na mafuriko yaliyojitokeza. Sasa akawaagiza vijana waje hapa, lakini wakati wanasogeza baadhi ya mchanga wakakuta kuna mwili wa mtu umenasa kwenye mti katika eneo hili. Lakini wananchi wameeleza kwamba ni vema tukaendelea kuchukua tahadhari zaidi, hasa kipindi hiki cha mvua ambazo ni nyingi, wakati mwingine zinasababisha maafa kama hiki ambacho kimejitokeza. Mwanamume huyu mpaka sasa, licha kwamba polisi wamekuja kuchukua mwili huo kwenda kuhifadhi katika chumba cha kuhifadhia maiti, lakini bado haujatambulika kwamba ni mwili wa nani. Siku ya jana katika maeneo ya Mianzini walishuhudia pikipiki ikiwa katika eneo la barabarani ikiwa haina mtu, huku ikiwa inawasha taa. Wanasema kwamba huenda sasa huyu aliyekutwa hapa ni huyo bodaboda wa jana ambaye pikipiki yake imekutwa katika maeneo ya Mianzini. Mimi naitwa Karesma Mbuya au Mama Piu au Mama Maua. Mimi nimekuja huko nikakuta mafuriko. Sasa nilivyoona miti yangu ilivyochukuliwa kwa wingi, nikawa najaribu jinsi ya kuitoa. Unaona imejaa pale na mingine iko kule chini. Lakini maji yalikuwa mengi, nikaona sitaweza kutoa hayo maua. Kwa hiyo nikawa nimeenda pale juu natafuta kijana ili aje anisaidie kufanyaje kutoa huo mchanga uliojaa hapo. Maana sijai kuona huo mchanga usijui umetokea wapi. Ni kwaru nyekundu hiyo itakuwa imetoka barabarani huko juu. Kwa hiyo sasa nilivyoangalia hivi nikamwambia yule kijana akaniambia nianze kazi sasa hivi. Nikamwambia sasa hivi utaweza. Huu mtaro ni wa kuzibua na huu mti tunafikiria tuukate, lakini watu wa mazingira wanasema miti isikatwe. Sasa kwa hiyo mti tutauacha, lakini huu mchanga tuutoe. Kijana akaniambia nianze, nikamwambia sasa hivi utaweza maji haya. Njoo kesho asubuhi hata kama sijaja uanze hii kazi. Mimi nikashindwa kufanya kazi, nikawa nimekaa barabarani tu. Sasa nimekaa pale barabarani dakika moja, kuna vijana ambao nakaaga nao hapa kwenye hii ofisi. Wakawa wameshuka huku chini. Mimi sijajua. Wakaniita. Sasa wameniita wananifanyia hivi, nikamwambia mnanitia nini? Na nilikuwa nawatania, nawaambia mnanitia nini au mnanipa hela? Kama mnanipa hela akula mniambia, tena nimepata matatizo hapo ya mafuriko, mnipe na rambirambi kabisa. Wakaniambia unajua kwamba huko kwako kuna shida? Nikamwambia shida gani? Unajua kuna mtu amefia hapo? Nikamwambia mimi sijui. Si ndio kuja kuchungulia tunaona tu hichi kiwiliwili na hizi nguo za ndani boxer, huku kichwa hatuoni, huku chini hatuoni. Ndio nikakimbia nikaita askari wa trafiki pale, walikuwa wamezuia msafara hapo. Ndio wakaja sasa wakaangalia, wakahakikisha ndio wakaendelea. Ni kijana atakuwa amesombwa na maji huko akaletwa, ndio akazuia ule mchanga usipite, ndio chanzo cha mimi kupata haya mafuriko yote. Yeye ndio amefunga sasa hapo. Maana yake ndio imefunga. Sasa amefunga hapo na huo mti sasa ukawa umemzuia. Kwa hiyo amelala hapo amezuia, hamna kitu kinachoenda huku chini kabisa. Kwa hiyo vitu vyote vikakatiza vikaja huku kwangu, ndio unaona uharibifu wote uliofanyika huko. Mwili haujaharibika. Kwa sababu mtu wa maji si anavimbaga, lakini hajavimba. Itakuwa ni ile jana usiku ilimsogeza. Yaani sasa hivi ikifika saa 12 mtu hajaona mume wake nyumbani, aanze kupiga simu polisi kutafuta. Maana si unaona? Mtu tangu jana amebebwa mpaka sasa hivi hakuna mtu anajua kama ndugu yake amepotea. Maana yake wale vijana usingewatuma ni kama vile ni Mungu tu. Alafu mimi mwenyewe nilikuwa siwezi kufanya kazi. Nataka kuingia kule lakini naona mwili hauwezi. Kumbe kuna mtu amefia hapa, nilikuwa sijui. Nikawa nawaza kwamba kesho asubuhi ndio tungeanza kazi. Mama Amina, niko kwenye vitanda hapo. Baada ya kuona watu wameshuka chini kuja kuangalia,
Tukaja kuona tukakuta ni kijana amechukuliwa na maji. Ndio mimi nikatoka nikachukua namba zako nikakupigia simu. Nilipoona simu inatumika nikakutumia message kwa kuna mtu ameletwa na maji yuko hapa maeneo kwenye Moravian kwenye Maua. Walipopiga kwenye mapolisi wakawa wamechelewa kuja ndio wamekuja muda huu. Eneo hili kuna maji mengi kiasi gani ambayo yanaweza kupelekea mtu kuja? Maji huko yanatokea mianzini ya juu kule. Kwa hiyo yanaletwa na mtaro. Yanavyoletwa na mtaro yanakuwa ni maji mengi. Na hii mitaro ni mifupi. Kwa hiyo mitaro haiwezi kuhimili maji mengi. Kwa hiyo ni vigumu sana kupita na maana mengine yanakuwa na uchafu, matakataka yanazuia. Hii mitaro ingepanuliwa kidogo. Kipindi hichi cha mvua mtu anapoona maji mengi inabidi asubiri, asiwe na haraka. Sababu maji yakiwa yanatembea unaweza ukajua ni madogo, kumbe ana uwezo wa kukuchukua. Kwa hiyo tunatakiwa tu wavumilivu mpaka hapo maji atakapotulia. Anavyoonekana anaweza akawa kama dereva bodaboda maana ana nguo nyingi. Na pia tulisikia kuna bodaboda ilichukuliwa na maji, huyo alikuwa anajitahidi kuiokoa bodaboda yake ikashindikana na maji. Sasa hatujui ni yeye au ni mwingine. Naitwa Steven Sakara. Mimi jana muda wa saa 6 usiku mvua ilikuwa inanyesha, nikatokea mianzini napandisha. Katika kufika pale Zimbwe, mimi nikaikuta ile pikipiki yake iko katikati ya lami, pembeni sio ni mwa mfereji. Kwa hiyo nilivyokuta ile pikipiki nikabidi nisimame niangalie imetokea shida gani. Katika kusimama lakini ile pikipiki haikuwa na siti. Tayari siti ilishavuliwa. Nikauliza kwa sababu kuna jamaa alikuwa amesimama pale pembeni. Nikamuuliza nini hii pikipiki imekuaje? Akaniambia huyu jamaa amebebwa na maji. Nikamwambia muda gani? Akaniambia muda sio mrefu. Yaani katika alipofika pale tu ndio naona akayumba, katika kuyumba yeye akadumbukia mtaroni na maji yalikuwa mengi kweli kweli. Kwa sababu pale mianzini maji yalijaa kwenye mtaro na akawa anapita juu. Kwa hiyo sasa yule jamaa alivyoniambia kwamba huyu jamaa amebebwa na maji, mimi nikabidi sasa nisogee pembeni nikaiacha pikipiki pale pale, lakini pikipiki iko pale mtaa wa Zimbwe. Anaweza kawa ni huyu. Ukicheki atakuwa ndio huyu kwa sababu ukiangalia alikuwa na nani za kutosha za usiku lakini baadhi amevuliwa na maji. Baadhi amevuliwa na maji, amebaki na hizo alizobaki nazo, lakini kwa takwimu zaidi na majibu sahihi mngefika pale Zimbwe kwa sababu pikipiki ilikuwa pale mkaweza kupata muafaka, lakini pikipiki iko pale maeneo ya Zimbwe. Chukua tahadhari gani kipindi kicha? Tahadhari ni kuwa makini kwa sababu kwa sasa ni kipindi cha mvua na mafuriko yanapita kila eneo. Kwa hiyo ni swala la kuwa makini sana wakati sio usiku, sio mchana, muda wowote wakati wa mvua. Inabidi kuwa makini kwa sababu ndio hivi tunavyoona matatizo yanatokea kulingana na mafuriko yanayopita maeneo yote ya maji. Ilikuwa ni jana majira ya saa 6:30 usiku inaenda saa 7. Huyu jamaa alikuwa na mshikaji mmoja mpaka sio alikuwa ni mteja. Wametoka huku chini walikuwa wanaelekea juu. Sasa kwa bahati mbaya wakaingia mtaroni, lakini mmoja wao alifanikiwa kuruka na huyu hapa akapelekwa na maji. Tulijitahidi kwa ajili kumfuatilia, lakini mitaro kuanzia pale mferejini kushuka mianzini ilikuwa imezibwa na makalafati. Kwa hiyo tukuweza kumpata, kwa tukawahi mataa kwa ajili ya kwenda kumweka kama atatokea kwa chini, lakini hatukuweza kufanikiwa kumtoka mpaka saa 4 usiku mimi naondoka kufanikiwa kupatikana. Ndio. Kwa hiyo huenda ndio huyu. Inawezekana ikawa ndio huyu, maana hata pikipiki yake tulijaribu kuipiga picha ni DAZ na 701 MC. Nilijaribu kuuliza hata kijiweni kama kuna mtu ambaye anaifahamu pikipiki, lakini sikupata mtu ambaye anaifahamu hii pikipiki. Lakini tulijitahidi kweli kujaribu kumfuatilia, lakini hatukuweza kumuona. Mimi ni bodaboda, kwa na washauri na bodaboda wenzangu. Katika kipindi hichi ndio tuseme kama ndio mvua ndio inaanza. Nadhani mwezi huu na mwezi wa 4 wote tutakuwa na kipindi cha mvua. Yaani tusije tukajaribu maji tukafanya mazoea na barabara kwamba napajua hii sehemu nipite. Hapana, tusije tukafanya hivyo, maana maji yanachimba na maji hayana mazoea. Maji hayana rafiki. Maji bwana yakikuchukua na kuchukua kweli. Kwa hiyo tuwe makini kipindi cha mvua. Ni washauri wenzangu sana tuwe makini. Yaani jaheri ubaki ulipo kuliko uende nyumbani afu uchukuliwe na maji. Au utafute sehemu uchukue hata guest 10,000 ulale uokoe maisha yako kuliko uende afu maji yakuchukue. Kwa hiyo na washauri sana bodaboda wenzangu. Tuweni makini katika kipindi cha mvua. Yaani tusijaribu maji hata kidogo, maji hayazoeleki. Usipimie maji, yaani maji hayapimiki. Huyu jamaa alijaribu kama kuyapimia maji lakini maji hayapimiki. Kwa hiyo tuwe makini sana madereva bodaboda wenzangu. Kwa jina naitwa Abdul Idi Mohamed, ni mjukuu wa mzee Mkalamba. Yes. Jana usiku mida ya saa 6 ile mvua kubwa kabisa wakati imekata. Mtaa wa Zimbwe pale tulikuta pikipiki kwenye mtaro imekwama.
lakini imevuliwa siti na tenki. Sasa pikipiki kama iko mtaroni, tukajua kabisa huyu mwenyewe lazima atakuwa amechukuliwa na maji. Tukafanya harakati za kumtafuta mpaka mianzini kwenye matatu kumpata. Na watu wengine walibaki pale juu kwa ajili ya kuitoa ile pikipiki. Wameitoa ile pikipiki juu. Sasa baada ya hapo mimi nikawa nimeendelea na mambo yangu mengine. Walipiga simu polisi na polisi waliifuata ile pikipiki. Kwa hiyo walipopiga simu polisi na polisi waliifuata ile pikipiki. Kwa hiyo ndio hivyo ilivyokuwa. Changamoto ndio hizo walizozipata. Jamaa ndio huyo amekuja kuonekana leo huku. Na tulijua kabisa huyu jamaa kaenda na maji. Kwa sababu sasa kama pikipiki iko afu mwenyewe aonekane, afu mtaroni sio sawa. Na taa zilikuwa zimewaka. Kwa hiyo ina maana ni changamoto, labda pengine ameteleza akadumbukia kwenye maji. Afu sasa nimeshangaa kwa sababu na maji yenyewe yalikuwa ni machache. Sio maji mengi sana, ya useme labda yamepanda mpaka juu ya barabara. Maji yalikuwa yanapita tu kawaida chini ya mtaro. Ni mtu ambaye hata unaweza ukadumbukia na ukatoka. Sababu yalikuwa yamepungua kabisa. Na mmemtambua labda? Kwenye kumtambua hilo kwa kweli hapana. Nimejaribu hata kumwangalia sasa hivi pale sikumtambua. Nyie bodaboda, wakati mwingine mnajifanya pikipiki zenu zina nguvu kuliko maji. Kuna tahadhari yote mnachukua? Tahadhari tunachukua, ila kwa mazingira aliyochukulia yule jamaa maji hayakuwa yanapita juu. Mitaroni kabisa, hapakuwa na maji juu ya barabara. Barabarani ni salama kabisa. Na sasa mimi mwenyewe nimeshindwa kuelewa imekuaje bidii ile pikipiki kafika kwenye maji kule mtaroni. Alikuwa amechangamka kidogo. Hata mimi ndio nilivyokuwa nimehisi kwa mara ya kwanza nilivyoona ile pikipiki mtaroni. Kutakuwa kuna kanamna pale. Kwa machanganya kidogo, labda pengine alivyoanguka, labda katika kuangukia kajigonga sehemu ufahamu katoka, ndio maji yakapata nafasi ya kwenda naye. Wito wangu kwa bodaboda wenzangu, kwanza wakati tunaendesha pikipiki zetu bana, tupunguzeni vyombo. Hii tabia kusema tunatoa loku tuache. Tuwe makini kwa sababu unajua ni nini? Hapa tulipo tunatafuta maisha, haya ndio maisha yenyewe tunayatafuta. Usifikiri kuna maisha mengine, labda wewe sio madini unachimba useme kuna siku utaibuka na milioni 800. Ni bukubuku hizi nitakao kusanya mpaka zifike milioni 800. Kwa hiyo unavyojifanya wewe unakatia, alafu ndio maisha yenyewe unayatafuta, huo ni uongo. Achana na pombe, ukiona akili zako timamu kuna kitu unaweza kukwepa. Vibao sababu gani? Yule jomba amezoea kingo za maji. Afu kingo za maji sometimes hata kama ni mimi sio vizuri. Wewe jamaa amezoea maji yote. Kafa ile pale ni marehemu. Leo tunafanyaje? Tumtoeje pale? Tunashindwa. Ndio. Cha msingi atolewe pale kwa sababu kazi ya mchanga chini ya mguu. Kazi ya maji yote na mtaro, huu ni mtaro. Ndio. Sio vizuri. Amebeba kutoka wapi? Hatujui. Hatumjui, tunamuonaga tu. Mtu ambaye mnafahamu? Hatumfahamu. Hajamuona sura. Tukimwona sura, ngani baridi. Pale ilipokuwa ni kifo kimetokea kama mnavyoona, ni mafuriko ndo amemchukua na maji yamempeleka. Baada ya mvua sivini ya jana juzi imeisha hiyo. Yaani kama mnavyoona ndo mwili ule pale, maji yamemletea maafa. Hii hapa ni Triple A. Katikati ya Mianzini na Triple A inapogawanyisha. Panaitwa kwa Sunda kwa ng'ambo hapa wanapouza maua nyuma tekniko. Yaani kama inavyoonekana ni amekutwa tu hapo. Inaonekana ni maji yamemzomba yakamzuia, amezama mpaka hapa. Miguu haionekani, mgongo ndo unaonekana tu. Sura haionekani. Inaonekana kabisa ile amechukuliwa na mafuriko kwa anavyoonekana. Nasema sasa kwa sisi hapa hivi tulitamani tumjue sura ili tujue hata ni mtu wa wapi. Sema sasa kwa changamoto iliyopo hapa hivi sasa, wananchi ndio tunaogopa kufanyaje? Kumnyanyua mpaka askari aje. Askari hajafika mpaka sasa hivi. Labda tungemtambua kama ni wa kwetu, tumbebe, hatujamtambua na hawezi kumshika marehemu. Hawezi kumbeba marehemu. Hapa tunachosubiria ni askari wafike ili tumtambue. Kipindi cha mvua ni kukaa mbali sana na hii mito. Hali ni mbaya sana kwenye hii mito yetu hii. Sasa hizi barabara zetu huku hivi, sisi tunaomba serikali tu tutengenezea hata hizi barabara huku, maana madaraja huku ni machache. Nimeshatoa taarifa kama ni lisali moja. Na nimerudia tena ya askari sasa hivi. Nikamwambia mshafanya tukio, akaambia nimeshawa taarifa. Lakini mpaka sasa hajafika. Kiki kwa tukio la pesa, wangeshafika ndio tukio. Basi muda gani tangu mmetoa? Lisali moja. Tukio la ajali ya maji. Tulipigiwa na mtu wa maeneo haya. Tumekuja tukaambiwa maaskari wamefika, baada ya hapo mpaka sasa hivi hatuone kinachoendelea. Maaskari wafika kwa wakati ili tuje tumtambue huyu mtu. Kwa sababu yani sasa ni muda mrefu toka ili tukio limeonekana. Mpaka sasa hivi bado hawajafika. Tunataka
wafike tuje tumjue, anaweza akawa ni ndugu yetu, hata ndugu ya marehemu yuko hapa hapa kiume na bado anaonekana ni kijana mdogo. Wito wangu ni kwamba tuwe tu makini kwenye hizi barabara, mvua zikinyesha hata tuwe nyumbani mapema ili tusije tukapata hasara nyingine kubwa kama hii.